Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo mnatuma. Makamu wa Rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya nchini kuhakikisha wanadhibiti matumizi holela ya mashine ya kukatia miti maarufu chainsaw ili kuinusuru nchi dhidi ya ukame na jangwa linaloweza kusababishwa na ukataji holela wa misitu. Dr. Mpango ametoa maagizo hayo wakati wa kufungua kongamano la kudhibiti fukwe linalofanyika jijini Mwanza, ambapo amesema Tanzania imebarikiwa kuwa na bahari, maziwa na mito yenye fukwe nzuri ambazo zinahitaji uwekezaji wa kisasa utakaosaidia pato la taifa. Wakati huo Dr. Mpango amemtaka mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima kukaa na viongozi wa halmashauri na wilaya za mkoa wa Mwanza ili kuweka mpango mkakati wa kuondoa uchafuzi wa mto Mirongo uliopo jijini Mwanza. Unapoangalia pembeni ya barabara zote tumegeuza ni jalala. Kinywa maji, chupa tunatupa ovyo. Kila chakula, makaratasi yamejaa barabara zote nchi nzima. Kwa hiyo Mwanza, cha kwanza nilichowaomba ni kuwa na vyombo, sijui mnaviita nini, naambiwa Kisukuma vinaitwa dustbin. Kawe na vyombo vya kuweka taka kwenye vyombo vya usafiri, lakini pia kwenye maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu wengi, na muwasimamie halmashauri kuzikusanya hizo taka na kuzipeleka kwenye sehemu za sahihi za kutupa taka. Na kupitia jukwaa hili, salamu hizi napenda ziwafikie wakuu wa mikoa wote nchini. Si Rais TAMISEMI mko hapa, na wakuu wa wilaya. Kwa kuwa tumeshachafua, sasa nataka kila mkuu wa wilaya ahakikishe kwamba barabara zote kuu zinazopita katika wilaya yake wafanye utaratibu kwa kushirikiana na halmashauri, tufanye usafi wa hizo barabara. Lazima tuanze hiyo hatua. Kwa hiyo moja ya vitu nitakavyokuwa nauliza ninapotembelea mikoa na wilaya, nitakuwa naangalia jicho langu kwenye barabara zilizomo katika wilaya na mikoa hiyo. Tumieni halmashauri kusafisha pembezoni mwa barabara zote. Hapa Mwanza, rafiki yangu mmoja anakaa karibu na mto Milongo. Si mnaufahamu? Sasa huu mto unabeba takataka nyingi sana kutoka milimani na unamwaga humu kwenye ziwa Victoria na fukwe zake. Sasa mvua imenyesha siku mbili tu, maji yakapita juu ya daraja. Wenyeji si mnafahamu hilo au nimedanganywa na huyo rafiki yangu? Ni kweli? Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na manispaa zako mkaufanyie kazi huo mto uwe safi, ili ikinyesha tena wananchi wasipate shida hata kupita juu ya daraja, yaani maji yanapita juu ya daraja. Lakini tuna shida kubwa ya ukataji wa miti kwa ajili ya mkaa. Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, viongozi wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, hebu kaangalieni tena taratibu za kutoa vibali vya ukataji miti kwa ajili ya mkaa. Tunachofanya sasa, tunatengeneza jangwa nchi nzima. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu kaeni kwanza na Tanzania Forest Services. Sababu sasa tuliwaruhusu wanakusanya mapato kutoka kwenye mkaa. Halmashauri tumeziruhusu hivyo, alafu tunategemea watunze miti. Hiyo ni changamoto kubwa, lazima tuitatue pamoja. Hatuwezi kuendelea kutengeneza jangwa nchi nzima. Wakuu wa mikoa wote, wewe ni kwa sababu tu uko hapa, angalieni pia hizi sheria ndogo, mahali ambapo tunaweza tukazitumia zitusaidie. Jamani, hebu sasa tuangalie matumizi ya chainsaw. Mimi naihesabu chainsaw ni sawa tu na bastola. Bastola inaua watu na mifugo labda, lakini chainsaw inaua miti dakika 2, na hasa kwenye vyanzo vyetu vya maji. Kwa nirudie tena kusisitiza, lazima matumizi, umiliki kwanza na matumizi yenyewe ya chainsaw yadhibitiwe nchi nzima. Kwa hizi fukwe tunazozungumza leo hazitaenda kama wamekata miti kote huko maji yanapotoka. Hatuwezi kulinda fukwe ya ziwa Victoria na maziwa mengine wala bahari yetu.